Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa IK Muziki TV? Kipindi hewani ni Izo Trend. Kumbuka kila siku unakuwa na mimi wako Neema Dabri Nyato, mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Hiyo basi, ningependa kukushtua kama uko bado hujasubscribe, shuka chini kidogo ya video yako, utaona alama nyekundu, bonyeza hapo, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata notification kila tunapoleta vitu vipya. Hivi karibuni kulikuwa na minongono baada ya kimya kirefu cha msanii mpya The African Princess mwanadada Yami kutoachia ngoma yoyote mpya. Za chini chini zimesikika kuwa Yami atemwa na lebo hiyo. Mwimbaji wa Bongo Flava Nandy ambaye ndiye mmiliki wa lebo hiyo ya The African Princess ametoa maoni yake kati ya redio moja hapa nchini kuwa Yami bado ni msanii wao na kama kuna mambo yalitokea kati yao ni sehemu ya ukuaji wake tu, akikazia zaidi akisema nisingependa kuongelea sana hilo. Tuko sawa na bado yupo African Princess, kupishana inatokea, si unajua bado ni mdogo, halafu stand una kuja. Kwa hiyo lazima kuwe na vitu kama hivyo. Ukimwangalia Yami wa mwanzo ni tofauti na wa sasa, mabadiliko ni mengi sana. Alifunguka mwanamuziki wa Bongo Flava Nandy ambaye pia ndo mmiliki wa lebo hiyo kwa tutarajie vitu vikubwa vitaendelea kati yake na Yami. Hivyo kama shabiki wa Bongo Flava jiandae kupata vitu vikubwa kati ya Yami na Nandy. Ukiachana na seketeke hili, watu walikuwa kicomment katika Instagram ya Nandy kuwa haoneshi juhudi zake katika kumsupport msanii wake huyo Yami, lakini yeye akiachia ngoma ajisupport kwa nguvu kubwa huku akimsupport bwana Nenga ambaye ni mume wake. Ulikuwa na mimi Neema Dabri Nyato, ningependa kushtua kama uliko bado hujasubscribe, basi bonyeza alama nyekundu chini ya video yako, utakuwa umetisha zaidi. Bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata habari zetu zote tunapoingia, na kutakia usikilizaji bora wa vipindi vijavyo. Bye.